wakati huo sasa pia watakuwa imesaulika ni mzuri tu. Yaani nataka kusema mpaka shifting yani fence imekuja upande wa barabara. Bwana chief. Yeah. Akikuja simamisha hii tinga. Akikuja simamisha sawa. Tifiki viro ndo nakwambia na hii damu imetuhudhi ni hizi mabarabara. Imekuwa kama pita kila wakati. Kama mzugu atawekea hiyo dofu chumvi hapa. Na mimi ni jirani yake. Watoto wangu wataingilia kwa fence wakienda kwa maji. Wao wanapitia kwa hii majani wasionekane na wao wazungu. Hiyo imekuwa shida kwetu. Sisi tunaomba hizi barabara zote zimetukujia zimeenda tutolewe zote. Na ndio tukae na amani. Tumetulia hata tumeteseka sana. Hata ni vile hatuna taito zetu ni za kubewa na mababa zetu. Tungekuwa tumewauzia juhudi pia wanataka. Lakini mababa zetu wamekata. Si tunaomba mtusaidie kama serikali. Na pia tunashukuru.